hii ambayo umetupatia asubuhi ya leo, ya kwamba tunaweza kuja uweponi mwako tukasikia sauti yako. Tunakuuliza asubuhi ya leo Bwana, ukazungumze nasi. Naomba Bwana ukatutie nguvu tena asubuhi ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa watazamaji popote walipo, wanapotazama neno hili Bwana. Naomba ukawafikie, naomba ukawabariki, naomba ukanene na mioyo yao, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru na tunakupa sifa kwa sababu wewe ni Mungu wa Kristo Yesu. Nimeomba na kuamini, na sote tukaseme amen. Praise the Lord kabisa. Praise the Lord. Kwa wale ambao wako nyumbani wanatutazama, aidha ni ofisini, popote pale ulipo, jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, na asubuhi ya leo tunakuja live from our Sunday service Abundant Life Center Taveta, Kenya, na tunaleta neno la Mungu la kukusaidia. And I believe God will bless you if you can share this broadcast, share it, karibisha mwingine, na tutabarikiwa sote. Hallelujah. So today tunaendelea na somo part 2 ya ujumbe ambao nilianza na kufundisha finding purpose in your pain. Finding purpose in your pain. Kupata kusudi, kuelewa kusudi la maumivu unayoyapitia. Kuelewa ni kwa nini unapitia kile unachopitia. Tuliona hivi last time ya kwamba pain is part of life. We cannot hide from it. We cannot escape. Maumivu ni sehemu ya maisha na hatuwezi kutoroka. Lakini maumivu unayopitia, whether ni mateso ambayo unapitia leo, yanapokuja ni kitu gani unachokifanya? Maana si kitu ambacho watu wanafurahia ama kupenda wanapokuwa wanaopitia katika vipindi vya kuumia. Na watu wengi wanapitia katika maumivu leo. Lakini nataka nikutie moyo that your pain is for a purpose. Usisahau ya kwamba maumivu yoyote unayopitia katika maisha, either ni mapito mazito, maumivu, ama iwe ni mateso, yako na sababu. There is a purpose for every pain in life. Kwa hiyo kile unachopitia kiko na sababu. Na kibaya ambacho kinachotuharibu ni kule kutojua kwa nini unapitia kile unapitia. That is what that destroys us. Na Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. But I pray for you this morning that God will give you understanding and the revelation to find the purpose of your pain. Amen. Kwa hivyo kwa ajili ya wakati tunaenda moja kwa moja, nataka kuongea kuhusu sababu za wewe kupitia katika maumivu unayopitia, ama mambo mazito kimaisha, changamoto zile unazopitia. Na katika hiyo kuelewa sababu ya maumivu hayo, basi Mungu atakusaidia kuelewa ni kwa sababu gani. So number 1, kitu cha kwanza, God uses pain to guide us. God uses pain to guide us. Mungu hutumia maumivu yetu ili atupatie mwelekeo. Mungu hutumia maumivu tunayopitia ili kutuongoza. Tunaelewana? So God can use pain to guide you. God can use pain to direct you. Kwa hiyo maumivu yenyewe si mabaya ikiwa yatafanya kazi ya Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu hutumia maumivu kukusongeza, kukuelekeza kwenye njia. Alafu nataka ujue hivi that God whispers to us when we are in pleasure, but he shouts at us when we are in pain. Mungu kutunong'onezea. Unanielewa? Wakati uko na raha, wakati huna shida, wakati mambo yote uko nayo, Mungu anapoongea na wewe, huwa inakaa kana kwamba anakunong'onezea, hata usikii sauti sana,
na kwa sababu hiyo wengi wetu huwa hatumsikii Mungu kwa urahisi wakati mambo yako sawa, wakati hatujakataliwa, wakati hatuna mateso na mapito katika maisha, huwa ni vigumu sana kumsikia Mungu. But God shouts at us when we are in pain. Ni wakati unapokuwa kwenye maumivu, kwenye mambo mazito ambayo yanakushusha moyo wako, huo ndio wakati utasikia kama Mungu anapayuka. Huo ndio wakati utasikia Mungu ndio sauti yake. So it is easy to hear God when you are in pain than when you are in pleasure. Ni rahisi kumsikia Mungu wakati uko na maumivu, wakati unapitia hali ngumu, wakati unapitia changamoto. Ni rahisi kumsikia Mungu kile anachosema kuliko wakati mambo yote ni sawa, kila kitu kiko shwari. Mara nyingi tunakosa kusikia sauti yake. So what God does during pain, nimesema maumivu Mungu huyatumia kukuongoza ama kukuelekeza. So what God does in your pain, God attracts. God is able to capture your attention in your pain. Mungu anaweza ama anachotafuta ni kukamata attention yako. Attention ni kitu gani? Kiswahili tunasema attention nini? Attention. Umakini wako ama kukamata mawazo yako. So it is through pain that God captures your attention. Mara nyingi hatuwezi kumsikiza Mungu mpaka wakati tunapoumia. Kwa hiyo Mungu atatumia hiyo kucapture our attention, ya kwamba tukaweze kumsikia. Na katika kumsikia Mungu hutuongoza katika haya. Sikiliza, mtu alisomea katika Zaburi, Peter alisomea Zaburi 110 mstari wa 71 na 72. Psalms chapter 110 verse 71 to verse 72. Psalms 119 verse 71 to 72. Zaburi 110 mstari wa 71 hadi 72. Yeah. Sorry, 119, samahani. 119. Psalms 119 verse 71 to verse 72. Okay, nitasoma. Inasema, ilikuwa vyema kwangu. Sikiza Daudi, anasema ana appreciate. Anasema ilikuwa vyema kwangu kuwa naliteswa, kwamba niliteswa. Unasikia? Angalia attitude ya Daudi. Anaona mateso aliyopitia na maumivu aliyopitia, anasema ilikuwa heri kwangu, ilikuwa faida kwangu. Nipate kujifunza amri zako. Kwa hivyo Daudi anaelewa hivi ya kwamba ni vyema nilipitia maumivu niliyopitia katika maisha ili nijifundishe amri zako. Sasa kuna vitu katika maisha tunayoishi hatuwezi kujifundisha pasipo kupitia katika maumivu. Kwa maneno mengine, kuna shule ambayo Mungu hutupitisha kupitia maumivu. There is a school of pain that God will allow us to pass through in life. Kuna mafundisho, kuna masomo mengine katika maisha ambayo hatuwezi kujifundisha pasipo kupitia mateso, pasipo kupitia hali ngumu. Anasema it was good for me. Kiingereza anasema it was good for me that I was afflicted. How can you say it was good for you? Maana amejua ya kwamba alichokipitia, ingawaje kilikuwa ni cha kumuumiza, ingawaje kilikuwa ni cha mateso, lakini anasema ni heri nilipitia hicho, maana nilijifundisha sheria zako. Endelea. Sheria kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Kwa hiyo ana appreciate sheria za kumjua Mungu zaidi ya dhahabu au kitu kingine. So David appreciates
the pain he went through. Lakini ni wangapi wetu leo wana recognize ama kuappreciate yale maumivu ambayo wamepitia kimaisha? Because some of us, we are the way we are today because of the pain we've gone through in life. Maumivu yametutengeneza. Hali ambazo zilikuwa ngumu, ambazo zilikuwa si za kufurahisha, ndizo zimetufanya tumekaa vile tumekaa leo. Hatukuwa hivi tulivyo. Lakini hizo hali hazikuwa bure. Maumivu yangu hayakuwa bure. Mungu aliyaruhusu kwa sababu ndiposa leo nimesimama, maana maumivu yamenitengeneza. Na kuombea Mungu akupatie kuelewa ya kwamba kuna kitu anachofanya kupitia maumivu unayopitia. Kuna kitu Mungu anachotengeneza kupitia hayo ambayo yanakuweka usisikie starehe, usisikie raha. Mungu kuna kitu anafanya, because there is a purpose for every pain that God allows in your life. Amen. Kuna kusudi la kila maumivu ambayo ameruhusu katika maisha yako. Sometimes the only way God to train you is for you to go through pain. Mara nyingine njia pekee yake ni kupitia maumivu. Na saa nyingine si njia unayopendezwa nayo. Najua Mungu angekupatia uchague, ungekataa. Lakini Mungu kupitisha katika maumivu, si kwamba ya kumalize, si kwamba ya kuharibu, si kwamba hakupendi, kwa sababu kuna kitu anachotengeneza kupitia yale unayopitia. Na baada ya hayo, kuna kiwango kingine ambacho Mungu atainua katika maisha yako. Amen. So hatuwezi hata kusema shindwe na vunja maumivu na yakanushi. Yatakuja. Na kila siku tunapitia maumivu. Tunapitia vitu ambavyo vinatupesa. Kuna vitu unapitia vinakuweka chini. Lakini nataka nikwambie, Daudi anasema ilikuwa vyema kwangu. He appreciated the pain. Na kuuliza hili swali leo. Je, unaweza kumwambia Mungu asante kwa yale maumivu ambayo umeruhusu? Hallelujah. Unaweza kusema Bwana ni asante, yale maumivu yalinisaidia. Hayakuwa mazuri, lakini kuna kitu kizuri kilitokea kupitia maumivu niliyopitia na hiyo hali ambayo nilipitia. Number 2. God uses pain to grow us. Mungu hutumia maumivu kutufanya tukue. Mungu hutumia maumivu ili tukue. The only way that we can grow, it is through pain. Ukweli ni huu. Umepanda mahindi, ukaona ilikuwa chini, baadaye umeona imepanda. Ni vile ule mwingi hauwezi kukwambia. But that process of coming out and growing is a painful process. If there is no pain, there is no growth. Hamjanielewa? Kama hakuna maumivu, hakuna kukua. Kwa hivyo njia mojawapo ya sisi kukua katika kumjua Mungu, katika ufahamu wa Mungu, it is through pain. So pain is a tool of growth. Pain is a tool of growth. Maumivu Mungu huyatumia katika maisha kutufanya tukue. Maana wengine hatuko tayari kukua. It is only pain that can push us. It is only pain can drive us. So sometimes God will use pain to drive us to maturity. Sometimes God will use pain to push you to the next level. Sometimes God will use pain to lift you up. Kwa hivyo maumivu ni chombo cha Mungu. Pastor, elewi. Nasema hivi, maumivu ni chombo Mungu anachotumia kutufanya tukue. Amen. Bwana amina simepungua. Bwana Yesu asifiwe. You know, we grow faster and deeper in darkness. Tunakuwa zaidi kwa haraka wakati wa giza. Na by the way, unapoangalia mchana
ama kwa hii vitu tunavyovipanda. Mchana unaweza usione significant growth, unaweza usione tofauti, lakini ukilala, ukiamka asubuhi unakuta huwa limetokezea. So unaelewa ya kwamba wakati wa giza ndipo kukua kunaongezeka. Nataka nikwambie, katika hiyo giza unapitia ndio unakuwa. We grow much in darkness. We grow much in pain. We grow much in trouble. We grow much in rejection. We grow much in valleys more than mountains. Amen. Tunapenda milima sote. Tunataka kila wakati tuwe juu, si kweli? Lakini mara nyingine Mungu anaturuhusu tupitie katika mabonde ndipo sasa tukue. Hallelujah. So growth, na naamini kila mtu anataka kukua hapa. Nani anataka kukua? Amen. Amen. Ni vile hujajua. Na ni vile tu unakuwa ujui wakati umelala. Yule mtoto wako anazidi kuvuta height. Okay, ni vile haelewi wakati amelala ndio Mungu anafanya kazi zaidi. Sasa hayuko aware. Nataka nikwambie, God will use your pain to grow you. Umekuwa ukimwambia Mungu nataka nikue, Mungu nataka nikomae. Nataka nikwambie, be ready for pain. You can't grow without pain. Huwezi kukua pasipo maumivu. Hiyo point tunaipata. Because most of us we want the product but we don't want the process. Tunataka product, tunataka matokeo, tunataka ile kama ni mineral water tayari imeshatengenezwa, but hatuko tayari kupitishwa katika process ya ile maji inatengenezwa vipi. Sasa tunataka anointing, tunataka upreach powerful, tunataka ukiombea watu miujiza ifanyike, but before you pray for a miracle to happen, there is a process to prepare you. And that is the process. And most Christians, we don't like process because process is painful. Wakristo wengi hatupendi process, hatupendi mchakato, maana ni maumivu. Hatupendi kupitishwa katika hizo hali. Tunataka tujikute tumetokelezea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There are things in your life you need process. You need process. You need process. Amen. Sikiza, unahitajika kutengenezwa. Ndiposa Yesu, nilikuwa najiuliza hivi, kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu, ako na upako na nguvu, haanzi huduma mpaka miaka 30? Hii miaka mingine alikuwa yuko wapi na alikuwa anafanya nini? And yet he was God. He had the anointing process. Amen. Yesu alielewa ya kwamba katika maisha haya you need process. It is the process which will maintain the gifting, the anointing, and the grace that God gives you. Amen. Sawa. Number 3. Okay, katika hiyo number 2, niseme hivi. The very thing that discourages you, the very thing that breaks you, it is the very thing that God will use to lift you up. Hicho ambacho kinakaa ndicho kinakuvunja moyo kila mara. Hicho ambacho kinakaa kama ndicho kila wakati kinakupa changamoto. Hicho ndicho Mungu atatumia kukujenga. Hicho ndicho Mungu atatumia kukutengeneza. Hicho ndicho Mungu atatumia kuimarisha imani yako. That which is to destroy you, God will use it to develop you. Yaliyomtokea Yusufu yalikuwa ni kama yanamharibu na kummaliza, lakini hayo ndio Mungu alitumia kumjenga Yusufu. I want to say this. Kama umeokoka unampenda Yesu katika moyo wako, chochote kinachotokea, na nimerejelea mara kadhaa, anything that happens to you, it is not to destroy you. Hata wakati ni baya, inakaa kama ni mauti, inatishia, nataka nikwambie, kusudi lake si kwamba nikumalize. Kusudi lake ni kwamba nikujenge na nikupeleke kiwango kingine. So that which is like a stumbling block, that which is like a stumbling stone, God will use it to be your stepping stone. Kile ambacho kilikuwa kikutege, kikuangushe,
Mungu atakachotumia kama ngazi ya kupandia. So please see every problem and challenge as an opportunity. Ona kama nafasi. Usione kwamba unamalizika. Sema simaliziki. Simaliziki. Number 3. God uses pain to display his work and his glory. Mungu hutumia maumivu, hutumia mateso kudhihirisha utukufu wake, kudhihirisha nguvu zake, kudhihirisha uwezo wake, kudhihirisha kazi zake. Ndipo unaposoma Yohana 11:4, wakati Lazaro alikufa, Yesu akawaambia, ama alipokuwa mgonjwa, Yesu anawaambia wanafunzi wake that this sickness is not unto death but for the glory of God. Anasema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kazi za Mungu na utukufu wa Mungu udhihirishwe. So sometimes God will allow us to go through pain so that he may show his glory in our life, so that he may show his glory in our families, that may show his glory in our marriage. He allows pain to display his ability. Anaruhusu maumivu katika maisha yetu ili adhihirishe uwezo wake, ili adhihirishe uaminifu wake, ili adhihirishe utukufu wake katika maisha yako. Allow God to display his power. Allow God to display his glory through your pain. Amen. Mruhusu Mungu adhihirishe nguvu zake katika maumivu yako. Kwa hayo yanakufanya kulia, mwambie Mungu, tumia kile ninachopitia ili niuone mkono wako, ili niuone utukufu wako. So God uses pain to display his power, to display his glory. Ndiposa hata Lazaro alipokuwa ni mgonjwa na amekufa siku 4 na ananuka, Yesu maana aliruhusu hiyo ili adhihirishe utukufu wake na kazi zake. Bado alifufua Lazaro. Inawezekana Mungu ameruhusu hali yako imekuwa gonjwa, imewekwa ICU na sasa imekufa na imekaa kingojea Yesu na ni kama imeoza, lakini kuna Yesu ambaye ni nguvu, ana uwezo zaidi ya mauti. Anaweza kuja na kufufua kile kilichooza. Maana anasema anapokuja kwa dada ya Lazaro, anamwambia mimi ndio ufufuo na uzima. Hata kama mnatarajia ndugu yenu afufuke miaka inayokuja, lakini I am the resurrection. I am here. I am the hope. Kilichokuwa kimekufa kinafufuka. Nasema hivi, God will allow pain in your life to show his glory, to show his power. Amen. Umelalamika sana. Probably you're preventing God to display his power. Watu watajuaje Mungu wako kwamba anaokoa, kwamba analinda, kwamba anaponya kama si sababu ya kile ulichopitia? How will you know that God is faithful? Kama Mungu angeruhusu yale uliyopitia, leo unasema ni mwaminifu maana ulipitia. Oh, hallelujah. Mungu aliwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Akawaahidi kwamba hiyo nchi ina nini? Iko na nini? Maziwa na asali. Ilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni uongo? Semeni haleluya. Mungu ameahidi wana wa Israeli kuwapeleka kwa nchi iliyo na maziwa na asali. Lakini niulize swali hivi, asali inatokea wapi? Nasema asali inatokea wapi? Kwa hiyo hakuna jinsi unaweza kupata asali kama hujafukuza nyuki
nyuki, endeni nachukua sana, utakiona. Awezi kwenda pale, kanta bila keja, hakuna. Ni upambane nazo, ufukuze nyuki, alafu upate asali. Kwa hiyo aliposema na upeleka nchi ya asali, ni kwamba kwa kule mihai kuna nyuki. Sema kuna nyuki. Mlikuwa mnajua kuna nyuki. Hallelujah. So there is no way you can get honey if there are no bees. Lakini nataka nikwambie, maadamu Mungu amesema utapata asali, hizo nyuki zisikutishie. Mungu amekupa uwezo wa kupambana na hizo nyuki ndiposa upate asali. Sikiza, hata kama tunajua nyuki zinadunga, lakini bado people have asali. Ama watu waliacha kula sana kwa sababu hati ya nyuki. Pastor na maadui wengi. Ndio, maadui watakusongeza karibu na Mungu. Maana Biblia inasema, naandaa meza machoni pa watesi wako. The only way God can create a table for you, it is in the presence of your enemy. If there are no enemies, there cannot be a table. Hakuwezi kuwa kuna meza wakati hakuna maadui. Hallelujah. Maadui ni part ya hiyo movie ambayo Mungu amecreate. There is a movie that God has created concerning your life. Yes. Unajua movie iko na actors wengi. Sio? Na any action movie. Hii yetu ni action. Unajua mimi napenda action. Wangapi wanapenda action movies? Okay. Wangapi wanasema wanapenda action movie? Yaani wanasema zile mkono. Sema mkono. Ngumi. Action. Sasa action yoyote, mtu hawezi kuwa anapiga hewa. Lazima kuwe na watu wanaopigana nao maadui. Sasa sikiza, hiyo movie lazima kuwe na enemies. Nataka nikwambie, Mungu amekupatia action movie. Na wale ambao watafanya action yako ijulikane, kama unajua kurusha mateke na mikono, ni wale maadui kuwepo. Biblia inasema ya kwamba he trains my hand and my arms to fight. Bwana anafundisha mikono yangu na vidole vyangu kupigana. He is the Lord of war. He is a warrior. Nataka niseme Mungu wetu ni shujaa, anajua kupigana, anatufundisha mikono yetu kupigana. Hiyo movie lazima ichezwe. Sema movie yangu lazima ichezwe. Na nikwambie, nikutie moyo, hakuna movie yoyote utakayoona action alafu yule main actor wanamuita mwenyewe. Sema mwenyewe. Imagine mwenyewe ni Rambo, alafu hiyo movie vile katikati msikie Rambo amekufa. Unajua hiyo movie haitaangaliwa, itakuwa imeisha. Lakini nashukuru Mungu, unaweza kuona Rambo amepigwa marisasi, amekatwa na vitu, anajikaza, anatoa hiyo risasi, lakini baadaye ananyanyuka. Alikuwa amefungwa, ananyanyuka na kuwatandika. Kwa sababu gani? Hakuna jinsi hata wa Mungu atakufa. Natangaza hivi, movie yako haitaishia katikati. Hautakufa katikati ya safari. Hautakufa kwa sababu ya mapito. Hautakufa kwa sababu ya kukataliwa. Hautakufa kwa maana wamekusema vibaya. Movie yako lazima icheze mpaka mwisho. Sio kama mnanielewa. Sema movie lazima icheze. Kwa hiyo ukiona amepigwa risasi, analia maumivu, lakini mtashangaa ya kwamba watatokezea, yeye atapigwa, atasikia maumivu, atapambana, lakini hafi. Lakini wanadondoa kidogo, akipiga huku na huku. Nataka nikwambie, wewe pamoja na Mungu, hiyo nguvu yenu iko sawa. Haleluya! Sema haleluya! Sema Mungu yangu iko sawa. Hakuna movie ambayo actor huwa anakufa. Kabisa. Wanaweza sikia. Kabisa. Hakuna. Kwa sababu kinachofanya movie icheze ni the actor. Wewe ndio actor, wewe ndio mwenyewe. Sasa mimi ndio mwenyewe. Sema hata kama nitapigwa, hata kama mambo yatakuwa magumu, lakini hii movie
lazima imalizike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na movie zote inaweza kuwa kule katikati imekuwa mbaya, inavunja moyo, lakini inamalizikia mahali pazuri, inamalizikia mahali pa ushindi. Nasema hivi, historia yako itaishia pazuri. Hata kama unalia mama leo, kuna wakati utacheka. Inawezekana unakunywa chai rangi, kuna wakati utakunywa maziwa. Alafu ule kitu kinaitwa pizza. Sema pizza. Mnajua pizza? Kwa imani ama sema pizza. Haleluya. Ni kwa sababu Biblia inasema kulia, kuomboleza kunaweza kuwa usiku mzima, lakini furaha inakuja asubuhi. Wacha watu wasikucheke. Ni mapito na ni majira. Usiku umeenda sana. Ninaona asubuhi ikija. Karibuni utasikia kwa ndogoa na wika. Bwana umeraukiwa. Kumepambazuka. I pray for God to help you that your morning will come in spite of the pain and the darkness you've gone through in life. God will remember you. Your morning is coming. Sema my morning is coming. Sema asubuhi yangu inakuja. Na nashukuru Mungu, hakuna mchawi alisimama hata akiwa tuchi akasema asubuhi sije. Apende asipende, asubuhi lazima ije. Wakati wa kubarikiwa kwako, when God ordains you to be blessed, it doesn't matter the opinion of people. Haijalishi watu wanakuonaje. When your time has come, it has come. Ni kama mtoto anapofika miezi 9, kama ni wakati wake wa kutoka, hautaweza kumzuia. Hakuna lugha itamzuia. Atazata kama ni barabarani, atazata kama ni jikoni, maana wakati wako umefika. Usiniangalie hivyo. When your time has come, you will bring forth that which God has given you. Bwana asifiwe. Hata ukimwambia wewe mama tulia wewe, usisukume, vumilia tu, nitakupatia plano. Atakwambia kwenda na plano yako. Kile ninachosikia mimi ndio nachoelewa. Ni lazima nitoe kitu. Nataka nikwambie muda wako ukifika umefika. Bwana asifiwe. Amen. Kama uko sokoni na ndio hapo yamekujia, unaweza kutoa hapo sokoni. Bwana asifiwe. Wengine tuko na mimba hapa za kiroho. Kuna vitu tunahitaji kuzaa. Nasikia niko na boli Bwana. Boli ya kiroho, boli ya ushindi, boli ya baraka na mafanikio. I feel I'm pregnant with that power of God. God will use pain to display His glory. Allow Him to display His power. Mama, wacha kulalamika. Mpe Mungu, mruhusu ajionyeshe. Umejionyesha sana na kidogo chako hakijakusaidia. Ndio maana ukapigwa kofi. Mwache Mungu adhihirishe nguvu zake. He allows you to go through that so that He may show His glory. Amen. He may show His glory. Amen. Anasema macho yake yanakimbia huku na kule, yanatafuta mtu ajionyeshe kwamba ni mwenye nguvu kwa niaba yake. Kuna watu Mungu anajua ni wadhaifu. Mungu anajua uwezi. Mungu anajua hata pale kwa familia hauna sauti. Wakati hauna sauti, ni nini kitakachokupa sauti? God will become your voice. God will become your voice. Mungu wako atakuwa sauti yako. Wanaweza wakawa na kudharau, lakini Mungu akiongea, ameongea. When He speaks, His word is final. I want to say His word is final. Sikiza, neno lake ni final na inafunika ubishi. Wacha wanaopambana na wewe waendelee kupambana na wewe. Hawaelewi aliye nguvu yako. Tena Biblia inasema yeye Mungu wa Israeli halali wala hasinzii. Wakati unalala na kusinzia, Jehova yuko macho. Anaona yale wanaokufanyia, anaona wale wanayokupangia, anaona wale wanayosema. Ni mengi mama, hujui Mungu, hujui Mungu anajua. Nikuulize swali. Wakati Miriam na Haruni walimuongea vibaya ndugu yao, Musa alikuwa hapo?
hata alikuwa hajui. Lakini Mungu akakasirika. Mungu akajabu. Unajua nafikiri wakati ile Mungu anajabu. Akawaita Haruni na Miriam mjeni hapo. Akasema ni yapi hayo mlionena kuhusu mtumishi wangu Musa? Musa ile tena walinena. Sikiza, wanaokusema mama, Mungu anayajua. Anajua wanayokuongea mabaya, wanaokupangia mabaya, Mungu anajua. Na kuna wakati Mungu atalipiza kisasi, maana kisasi si chetu, kisasi ni cha Bwana. Acha kupambana mama. Leave the battle to go. The battle is not yours. The battle belongs to God. Amen. Vita ni mabwana mama. Mwachie Mungu apigane. I know of a God who never fights and loses. Yes. Mungu ninayemjua si Mungu anayepigana ashindwe. Hapana. Hapana. Mungu akasimamisha safari ya wana wa Israeli kwa sababu ya Musa. Musa akamwomba Mungu rehema, akamwambia tulia. Walisema wewe kusikia, mimi nilisikia. Usikiza, hata mama kama hujasikia walisema nini? Kuna Jehova. Anasikia. Amen. Na tiwa moyo ya kwamba kuna Jehova anayesikia. Amen. Ungeambiwa mambo yote watu wanayofikiria kukuhusu, wewe tabeta ungehama. Ni vile ujui na Mungu akusaidie usijue. Amen. Bila watu wanakusemanga, wakikuona unapita na kikapu sokoni, wakikuona na ile nguo umepita, bila wanakusemanga, Mungu akusaidie. Lakini Jehova anakutetea. Amen. Anakutetea. Number 4, God uses pain to test us. Mungu atatumia maumivu unayopitia ili akujaribu, akupitishe katika kipindi cha mtihani. Test. It can be a measuring tool. Mungu anaweza tumia maumivu ulio nayo kukujaribu, kuangalia ni nini kilicho katika moyo wako, kuangalia kama kweli unampenda. Ukisoma Isaiah 48 verse 10, kwa sababu ya wakati tutasoma Isaiah chapter 48 verse 10. Anasema hivi, I have tested you in the finance of affliction. Anasema nimekujaribu na nikakutoa katika tanuru la moto ya mateso. Mateso yanaweza kutumika kama moto ya kukujaribu mama. Mama nakuomba hivi usianguke mtihani. Kwa sababu ya kile kinachokuumiza mama, usifeli huo mtihani. Amen. Because pain, God will use it to test you. Yes. Unapopitia maumivu na kipindi cha kuteseka, elewa ni mtihani. You are in an example. Uko kwa chumba cha mtihani. Amen. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Katika chumba cha mtihani. Nisianguke mtihani. You know, it is through the test of life that God really knows who you are. Test reveal who you are. Majaribu na mitihani yanakufunua wewe ni nani. Tabia zako. Yanafunua imani yako. How much do you believe God? Yanafunua tabia yako. Tabia yako ni ipi katika Mungu? What you pass. Kwa hivyo nataka kusema ni mitihani unapitishwa. Number 5. God uses pain to protect you. Mara nyingine Mungu hutumia maumivu na hali za mateso na mambo mazito katika maisha ya mwanadamu ili kumhifadhi. Unaweza kuona ni kumalizika, lakini kumbe Bwana ni kuhifadhiwa. Kuna watu walikuacha ukaumia sana, ukalia kwa muda mrefu. Kumbe ilikuwa ni baraka Mungu kuwatoa hao watu katika ushirika wako. Sometimes you don't see. Sometimes our pain is a hidden blessing. Amenielewi? Mara nyingine Mungu huruhusu maumivu ili kutulinda. Tunaumia lakini ni njia ya kutulinda ili tusiporomoke
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaandika hii wiki nafikiri katika WhatsApp. Kuna watu wengine waliondolewa kwako, ukalia ukaona ni rejection, umekataliwa. Kumbe si rejection, ni protection. What you thought it was rejection, it was protection. Waliondolewa wakakukataa, kumbe Mungu alikuwa anakulinda, anaondoa mbali na wewe. So si kila maumivu ni ya kukumaliza, mengine anakulinda mama. Mungu anakuhifadhi usiharibikiwe. Unapitia hicho unapitia, ndiposa usiende kwa njia ya kukuharibu na kukupotosha. Na ndio maana unaumia ili umrejelee yeye. Number 6, na kwa haraka. Ya 6. God uses pain in your life for others. God uses pain in your life for others. Mungu huruhusu maumivu upitie, si kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya wengine. And this is so hard for me to understand. For many years I didn't understand why. Why should God allow me to go through pain because of others? Lakini mara nyingine Mungu atakuruhusu upige ukunga, upige nuru, ulie, na unachokililia si faida yako, ni faida ya wengine. So some of the pain you are passing in your life, it's preparing you to be a blessing to others. Maumivu mengine unayopitia leo ni kwamba Mungu anakuandaa kwa sababu ya wengine. Kwa hiyo ni kweli unaweza kupitia shida na mateso, na si kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya watu ambao utakutana nao, ili uwe tumaini, ili uwe msaada na kuwatia moyo katika kile wanachokipitia ambacho wewe ulikipitia. Mara nyingine Mungu angetaka kuwafikia wale watu na kuwatembelea, lakini hawezi kuja hivi mwenyewe kuja kuwatembelea. Anaamua, nitatumia Mama Sofi, nitatumia Mama Betty ili akamtie moyo, na anapotiwa moyo amemwona Mungu. So sometimes your pain is not your pain, is pain for others. Nasema hivi, maumivu mengine tunayopitia si ya kwetu, ni ya watu wengine. Unasota because of others. Kwani nikuulize, Yesu alipoteseka, alipouliwa, ilikuwa ni faida yake? Hapa ilikuwa ni faida yetu. Sasa kwa nini Mungu aruhusu Yesu asote, atemewe mate, achekwe, avuliwe nguo, apigwe misumari? Ni kwa sababu gani? Alichopitia kilikuwa si cha kwake, kilikuwa cha wengine. Sasa usiwe mchoyo. Kama Mungu ameamua upitie kile unachopitia ili utie moyo wengine, mruhusu Mungu. Kuna mambo Mungu anaweza kuruhusu kwa ndoa yako yapitie, kama na kwamba ni mabaya ndio, lakini Mungu anataka akujenge na kutengeneze kitu kuhusu ndoa, ndiposa mwingine atakaopitia hali kama yako hata sota kama vile ulisota. Utamwambia fanya namba 1, 2, 3 na inamrisaishia next time anarudi, Mungu akubariki, imenisaidia. Na wewe ulisota for 10 years. Some of the best marriage counselors, si some, always, wale ambao wanaweza kukushauri vizuri ndoa na ukasaidika, ni wale wamepitia mambo. Halo? Wewe unafikiria watu vitabu vyao unasoma ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamepitia. Kuna wengine hapa Mungu anakupitishia kile unapitia ili uandike kitabu. Sinaangalia. Nasema hivi, some of you need to write books because of what you've gone through in life. Watu wanakuona hivi, hawajui ni nini kilichokipitia. Wanakuona hivi tu na wanatamani kuwa kama wewe. But behind every glory there's a story. Nyuma ya kila utukufu kuna story. Hujui nini nilichopitia ndio niwe hivi. Hujui nilichopitia ndio nikiomba Mungu anajibu. Hujui nini nilichopitia ndiposa unaona Mungu amenibariki. You don't know the pain I've gone through in life. You don't know. And some of us, Mungu atusamee, tumepiga watu mawe, tumewanena vibaya hata watumishi wa Mungu. We don't know the pain they have passed through in life to become the way they are.
Unaingilia mtu unamponda, yetu hujui nini amepitia kufikia pale amefikia. Je, unajua nini alichopitia? Unajua ni mambo mangapi yaliwacha ni sacrifice ili kwa ajili ya kufika pale? Do you know what he paid to reach where he reached? Wewe ni kumtupia mawe, kumsema vibaya. And do you know what he has paid? Na unaniangalia hivyo. Mnajua amelipa nini? Some of these people, ukiona Mungu amewasaidia vile, kuliko uwe na wivu, just go to them and ask him, mpendwa, nisaidie, nishauri, uniambie umefikaje hapa. Bwana amekusaidia vipi? Ulipitia vipi? Atakayokuambia, utabadilisha attitude yako. Ulikuwa unamuona hivi ukawa unamwangalia vingine, utazama Mungu nisamehe. Kumbe jamani, Mungu jina lako litukuzwe. Wewe ni Yehova. People have gone through pain. Don't cause more pain to them. Watu wameumia, usiwaletee maumivu zaidi. Wasaidie kuwatia moyo. God uses pain for others. Hebu nisome Wakorintho wa pili. 2 Corinthians chapter 1 verse 4. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Tutasoma. Atufarijie katika dhiki zetu zote. Sikiza, anasema atufarijie katika dhiki zote. Kwa hivyo Paulo alipitia dhiki nyingi, dhiki zetu zote. Ana acknowledge ya kwamba Mungu amempatia faraja. Mungu amemfariji kwa dhiki, mateso na maumivu alikuwa anapitia. Endelea. Ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki, za namna zote. Anakuona ya kwamba nimepitia mateso na hali ngumu katika maisha yangu, ili Mungu anifariji mimi, na baada amenifariji ili na mimi niwe faraja kwa wengine wanazopitia dhiki za namna mbali. So he suffered, Paul suffered so that he could be comforted, so that he could comfort also others who are suffering. Mara nyingine Mungu anakuruhusu pitie maumivu, ndiposa baadaye ya kufariji. Na hiyo faraja itakuwa si ya kwako tu, itakuwa ni faraja ya generation na vizazi. Anasema Mungu ametufariji na faraja zote, ili tukawe faraja kwa wengine wanaopitia dhiki. So when you're passing through pain, stop looking at yourself. Have a big picture. Sometimes it's beyond you. Mara nyingine ni zaidi yako. Inagusia kizazi na watu. It's not about you. It's about others. Na ukifungua macho yako ukianza kuona hivyo, utaacha kulalamika, because utajua hichi ninapitia hata kama si cha kwangu, ni kwa sababu ya mtu mwingine. The only way you can comfort them is to go through pain. How will you experience the comfort of God if you are not mourning, if you are not crying? How can you say that God is the comforter? How can you say that the Holy Spirit is the comforter? Utasemaje Roho Mtakatifu ni faraja kama hujapitia kitu cha kufariji? He only comforts you because of the affliction you are passing. Yesu akamwambia na watumie mfariji. Hakuambia ni nini wanachokuja kufariji. Angalia fumbo. Akasema na watumia mfariji. Atakutumiaje mfariji kama hakuna kitu cha kufariji? Naomba Mungu awe faraja kwako leo. Isiwe Roho Mtakatifu alitumwa kama faraja bure. Kuna mambo na maumivu mama, kijana, baba unapitia, ambayo Roho Mtakatifu atakuwa faraja yako. So maumivu nimesema mengine si ya kwako, ni ya wengine. Na uwezi kumpangia muda Mungu wawe kupitia kipindi cha maumivu.
majira yangu ya maumivu yangu ni tofauti na yako. My pain is unique. My pain is not your pain. Maumivu yako mama si ya kwangu. Pengine mimi maumivu yangu yanaweza kaa miezi 5, 6 yakawa yameisha. Kuna wengine maumivu yao ni miaka 5. Kuna wengine ni miaka 10. Kuna wengine ni miaka 20. Ni Mungu mwenyewe anajua. Shule yake hatuwezi muuliza maswali. You can only trust him. You don't know when it will end. But you know that God will never leave you, will never forsake you. Hata kuacha, hata kukuukia, hata katika maumivu yako. Na najua sasa unaweza pitia hali, ukapitia mateso na maumivu, na ukaona kana kwamba Mungu amekuacha. Wewe si wa kwanza. Yesu aliteseka Bwana. Alipigwa kichapo, akapigwa msumari akiwa pale juu, akasema Eloi, Eloi. Cheza wewe. Ngoma nzito. Yesu amefika mpaka anauliza, Mungu wangu, umeniacha? Si kwamba alikuwa amemwacha, ndio alikuwa yuko karibu na yeye. Usione umeachwa kwa sababu ya maumivu unayopitia. Mungu yuko karibu na wewe. Na nilikwambia last time, Biblia inasema kwamba the God is close to the broken hearted. Mungu yuko karibu na wale waliovunjika moyo. Kama kuna mtu Mungu ambaye anataka kumsaidia, ni wewe unayepitia katika maumivu haya. Namba ya mwisho. God often uses pain to remind us of what is really important. Mara nyingine tunakuwa so much diverted na vitu ambavyo Mungu ametupa. Mara nyingine tunakuwa diverted kwa zile baraka Mungu ametupatia, na tunasahau ya kwamba ni yeye aliyetupatia. Mara nyingine Mungu anaruhusu maumivu yaje ndio akukumbushe ya kwamba zile baraka umekuwa ukienjoy ni mimi Jehova niliyokupatia. So pain is a reminder that there is a God who blesses. Unanielewa? Maana mara nyingine tunamezwa na baraka, mafanikio, breakthrough, na tunasahau anayeleta breakthrough. Kweli eh? Sasa tunachangamkia zile baraka. Nataka gari, tutakuwa mamilionea, lakini we forget the God who blesses. God is more than the gift. You know, the giver is the most important person than the gift. Anayepeana ndio muhimu zaidi kuliko kile kinachopeana. So sometimes Mungu anapoona focus yako iko kwa yale anayokupa sana, anaruhusu maumivu ndio akukumbushe ya kwamba ni mimi niliyokupatia unachofurahia na ulicho nacho. So God reminds us of the most important things in our lives, so that we may know He is there kutusaidia na kutembea nasi. So nataka kumalizia na kusema hivi, every pain is for a purpose. Na ombi langu kubwa kwako leo, regardless of what you are passing through, najua unapitia mambo ambayo huelewi kwa sababu gani unapitia, but may God help you to find purpose in what you are passing through. Mungu akusaidie kupata kusudi na maana ya kile unachopitia. Do not waste your pain. Usipoteze maumivu yako. Yaani mama umesota miaka 5 yote, alafu iwe ni bure. Nakataa. I better suffer, but I know God is building something in my life, and that my life will never remain the same. If it will cost me pain so that God can use me, then God use that pain. Ufike mahali mwambie Mungu, kama ni maumivu ndio atakaonifanya nikutumikie Bwana, na ruhusu Bwana, najiachilia kwako. Kama ni maumivu utakayoruhusu ili unifanye vile unataka, God, I surrender. You come to a point in life and you say, God, I surrender. Ninajiachilia kwako. Use me. Because He can't use you if you've not gone through pain. Hujapitia. Utawaambia nini wengine wanaopitia maumivu, au utawadharau? Kwambia wewe na vipi? Wewe si wa kiroho wewe. Una imani wewe. Saa nyingine si kwamba una imani mama.
Unapitia, si kwamba ati una imani. Si kwamba ati uombaji vizuri, ati huyu hajaokoka vizuri. Nani alisema? It is not the issue of whether you are born again vizuri ama la. There are things that will happen to you, regardless of how spiritual and rabakura and the rest of the things you are saying is only about God. Nikwambie hivi, we were never created for ourselves. Hatukuumbwa kwa ajili yetu wenyewe. I was created for him. The reason why I am here and exist in this earth is because of him. Sasa mara nyingine tunakuja tunajisahau na tunajiangalia sisi. And we live by ourselves. Nimemwambia Mungu, Lord, I stop living by myself. I am living for you. Mungu, naacha kujiishia mimi. Nataka nikuishie wewe. Stop living for yourself and start living for God. Umenisikia nimesema nini? Stop living for yourself and start living for God. Maana ukianza kumwishia Mungu ndipo atapokea utukufu. Ukijiishia mwenyewe hakuna utukufu. Okay. Imeingia hiyo eh? Mmesaidika? Nafikiri kwa leo inatosha. Amen. I hope Mungu amenena na wewe na moyo wako. Regardless of what you are passing through, there's a reason. Kuna mahali utaangukia katika hayo yote nimetaja. Na si mambo yote utaelewa yanayokufanyikia. Na usijipatie headache na ukose usingizi chance because you want to know everything is happening in my life. I don't need to know. I just only need to know the God who has called me and the God who brought me to this earth. Naweza nisiwe na maswali ya kila kitu ambacho anapitia, lakini ninajua Mungu aliyeruhusu yale ninayopitia. Nasema hivi, naweza nisijue kwa nini nayapitia yale ninayopitia, lakini najua yule Mungu aliyeruhusu niyapitie yale ninayopitia. Mungu akutie nguvu asubuhi ya leo kujua kwamba maumivu yako si bure. Your pain will turn out to be your gain. Your pain will turn out to be your gain. Maumivu yako yatageuka yawe faida yako. Amen. Na siku nyingine utasimama na ushuhudie useme, wapendwa, nilipitia kipindi cha maumivu. Hamkuwa mnanielewa wakati ule, lakini leo niko hapa kuambia kupitia niliyopitia ilikuwa si bure. Nilichekwa, lakini leo nafurahia Bwana. Maana yale maumivu niliyopitia hayakuwa bure. Yamenifanya niwe nilivyo. Yamebadilisha mtazamo yangu. Yamebadilisha imani yangu na imani yangu kwa Mungu. Amen. I know a day is coming. Siku inakuja. Bwana asifiwe. The good news is this. There is no pain that is forever. No. Hakuna maumivu ambayo hataisha. Itafika siku yataisha. There is time for every purpose. Everything under this earth, there is time for it. So it's my prayer. Kwa wale ambao right now they in pain, Mungu awatie nguvu na wasaidie. Kwa wale ambao tayari wanatokezea, Mungu awapatie nguvu zaidi. Kwa wale wanaojiandaa, maana kuna watu sasa hata baada ya ujumbe huu Mungu amewatayarisha wanaenda kuingia katika hayo mambo. Na useme shindwe, utaingia tu. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alifika mahali akaomba akamwambia Baba, ikiwa ni mapenzi yako, aliona this is too much. I cannot hold it anymore. Akamwambia yes, Baba, Buddha, ikiwezekana ondoa hichi kikombe. Lakini si mapenzi yako. Yeye anajua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu anachotaka ni apigwe msumari. Apigwe mishale na kichapa. Kinaambia si mapenzi yangu, bali mapenzi yako. Na Mungu hakubadilisha. Aligonga msumari hivyo. Anasifiwa. Amen. You surrender to his will. Amen. Mungu akubariki wewe ambao unaniangalia nyumbani. Amen. I know God has been speaking to you. It's not in vain. Your pain is for a reason. Probably you don't know why you're passing through pain. Uelewe, lakini Mungu anajua kwa nini. Fungua moyo wako, mwambie Mungu, nisaidie, nipe nguvu.
napitia maumivu haya. Nifanye kama vile unavyopendezwa nami. Mold me through this pain. Help me, God, through this pain, that I should not waste my pain. I pray for you that God will strengthen you. Wewe ambaye hujaokoka, you can receive Christ wherever you are. He is the only one who can give you strength to pass through what you're passing through. That pain. Unaweza kusema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi na kuhitaji unisamehe dhambi zangu. I need you to transform my life. And today, I'm receiving you to be the Lord and Savior of my life. In Jesus' name, amen. Wewe ambaye umenisikiza, I want also to speak a blessing to you. That the grace of God will come to you. The grace of God will strengthen you of everything you are passing through. That God may give you grace to wait on Him and to look on Him. Father, Lord, I pray for everyone who has been watching this broadcast. I pray for your grace and your mercy. That, Lord, you may give them strength to go through every pain of life. And that, God, you shall be with them and develop them through this pain. That it should not be in vain. That is for your glory and honor of your name. Thank you. In Jesus' name I pray. Amen. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukiwatch broadcast hii. Akutie nguvu. God loves you regardless of what you are passing through. It's not that God has rejected you. It's because God loves you. The reason why God delayed to come to Lazarus is because He loved him so much that He could not come early. Pengine Mungu amechelewa, unaona amechelewa kwa sababu anakupenda. You can look at more my videos in my YouTube channel, Pastor Simura Kitengi, and the Lord will bless you. And guys, God bless you. Up our channel. Let us meet on Thursday, 8 p.m. God bless you. Amen. Shalom.